habari zenu. Nisalimie tu, nisalimie tu mahali popote ulipo ikiwa unanisikia. Pale nyuma Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa siku hii ya leo ya 26 mwezi wa 6. Kalenda ya Mungu hairuki. Bwana asifiwe. Mawazo yangu na nia yangu na mipango yangu sikujua siku ya leo naweza kuwa hapa. Lakini kwa mapenzi ya Mungu niko hapa. Na kwa huruma za Mungu bado ningali hai. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda mrefu wengine hatujakutana. Nashukuru Mungu bado nimewaona ungali mko na utukufu. Bwana Yesu asifiwe. No murake ga ona kuhana atia. Na wewe tagarukiro cio ngimuria ka wewe ni urore ka ni arake ga ona ndukamuria urore. Ni arake ga. Uri atarake ga tamwire kuma muthe no gukenga. Niona tahari. Nashukuru Mungu. Kwa majina naitwa Pastor Kariuki. Nimeokoka. Yesu ni Bwana. Yesu asifiwe. Pia nikiwa hapa niko kwa baba yangu, niko kwa wazazi wangu. Bwana asifiwe. Nashukuru sana dad kwa kunipa nafasi. Si kawaida, sichukuliangi hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Kimasomo sina, kihekima sina, kimwili sina, kivyovyote sina. Kile ambacho kinaweza angaliwa, baba akae chini nionge. Lakini kwa huruma tu na mapenzi ya Mungu na upendo wa baba akanipa hiyo nafasi. Hakika nashukuru sana. Mungu akubariki sana. Pia hata kupata watu kuketi na kukuangalia, kunyamaza tu kukusikiza si kawaida. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Kila mtu ni wa maana siku ya leo. Bwana asifiwe. Pia nashukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo amenipa kusimama mbele ya uso wake na hata mbele ya madhabahu yake ya mbinguni, maana niko hapo saa hizi. Bwana asifiwe. Na jinsi kama jinsi kulivyo enzi ya Ayubu, hata leo ndivyo kulivyo. Bwana asifiwe. Wakati ambapo uko mbele ya Mungu mkiongea, ukiongea ukiwakilisha shida zako, naye shetani hapo ndipo anatokeanga. Leo tunampinga. Leo hatatokea katika jina la Yesu. Leo hatatokea. Kitu au meraga gato mato abeto hore ro pause. Unafinyiwa pause kwanza. Kisoma katika Ayubu moja utaona wakati wana wa Mungu walipokuwa mbele za Mungu, hapo ndipo shetani naye alitokea. Sije anatembeanga aje. Hivyo sasa. Akatokea kuleta mahabari. Akauliza, na unatoka wapi wewe? Kuzunguka tu. Kuzunguka zangu ni kuzunguka na kuangalia. Leo asiangalie kwako. Leo asiangalie watoto wako. Leo asiangalie biashara yako. Asipeleke habari yoyote. Hata akiulizwa kama ameona, asiseme kwako. Aseme kwa rafiki yake. Wewe wako kwa modo wewe murata na ngoma. Sasa ikiwa wewe ni rafiki ya shetani, ripoti yako ndio itafika wapi? Leo shetani atapeana ripoti ya rafiki za. Najua ukiwa unampenda Yesu wewe ni adui ya nani? Ya shetani. Leo ripoti yako haitapelekwa. Mungu akamuuliza, umetoka wapi? Kuzunguka huko tu. Ikiwa tu kazi yangu niku. Na umeona nini? Umeona yule jamaa anaitwa acha nikuambie. Hata akajua kushinda Mungu. Akafanya Ayubu ajaribiwe. Leo hata sema ya kwako katika jina la Yesu. Hivyo siku ya leo uko safe. Hallelujah. Nashukuru Mungu tumekuwa pale Kirinyaga. Bado tunamuona. Baadaye kidogo dada kaniambia, pana kuna mahali tunahitajika. Mwambie dada I'm ready, wacha nikimbie huko. Nashukuru Mungu. Tulianza na familia moja. By the way, siku ya kwanza tulianza pale na familia ya watu wawili, familia mbili. So far saizi nashukuru Mungu, maana tunaelekea watu 80 kwa Sunday. Leo ni Sunday ya 6.
tangu tufungue madhabahu. Na nashukuru Mungu, I really humble na nyenyekea sana mbele za Mungu kwa kazi yake. Bwana asifiwe. Mimi mwenyewe jana nimekuwa huko. Nipoambiwa na baba yangu hapana, nimekumisi kuja. Nikamwambia dilio doge, lazima nikuje. Nimelala nikija, nilitoka Loitoktok saa 8 usiku. Na ndio mimi niko hapa. Hallelujah. Juu napenda kutii. Bwana asifiwe. Maana hata mimi siku moja itafika niambie mtu njoo enda. Nisipotii na mimi sitaheshimiwa. Biblia inasema apandacho mwanadamu ndicho atakachofuna. Ikiwa unataka kuheshimiwa na wewe heshi. Ikiwa unataka kupewa na wewe peana. Ikiwa unataka kuinuliwa inama. Sawa sawa? Na ikiwezekana inua wengine. Na hata wewe utainuli. Utainuliwa. Nashukuru Mungu. So far nimemuona. Na hakika ni Mungu mwema. Bwana asifiwe. Nimekuahidi sitakuweka hata kidogo. Taenda nyumbani ile masaa wewe unataka. Ugo wewe dago die moshie dinasara. Nogo ogo die. Hallelujah. Siku ya leo mimi nimeshangaa na huyu Mungu jinsi anavyofanya kazi. Na tungali katika msimu. Tumefika msimu wa baridi, lakini kuna kimuzee bado kinaandamana na misimu na kinatusumbua kweli. Lakini nashukuru Mungu, maana makali yake yangali Mungu anapambana nayo. Mungu na hiyo kimuzee, nani atashinda? Si ni Mungu? Si tayari ameanza kushinda? Ndio anafanya tufunike mapua. Ukigaruru wale ukireba timoto we. Kata ya kaino hame nyanitu rahona ukithiri okia hinya. Sasa wacha ni kuambie. No weko nyira modo wega. Wenye wanakuonanga wana. Sasa wacha ni kuambie. Sasa kuwa na raha. Sababu akifahi. Hata asindi akigo. Utaona. Alia moro otagado na menioro. Maraho tiro. Akikuona. Sasa zahi. Sasa tuko katika hiyo hali. Kwa hivyo ni vyema kukaa na yako karibu. Ikiwezekana uiweke tu hapo. Na todu ni nyira kwa umothe. Badi uweke la nini umothe niko nyira. Todu wale de tutigimenya. No otomiro korora kana netorafu atake. Wado. Netigua. So ni vizuri kwa na yako. Mimi hapa nimekubaliwa, maana nimekeep. Dista nika keep. Na mwake madhime. Mimi niko safe. Lakini niko na ya? Yangu. Bwana Yesu asifiwe. Vizuri kukubali institution. Maana ukikataa institution itakulazimisha kuikuba. Kukubali. Na ukikubali institution, unapigana na hiyo institution na unaishinda. Sawa sawa. Lakini ukiipinga, useme si I don't care, itakulazimisha kukea. Sio vyema tulazimishwe ambao tunayemjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nikitafakari, nikauliza Mungu, ninaenda Thika kwa wazazi wangu. Je, Mungu unanituma na nini? Mungu akanipa ujumbe usiku wa leo, akanipa ujumbe. Nilipokuwa nikitafakari bado akaniambia hapana. Nilipofika akaingia mahali kaketi pale, Mungu akaniambia nilikupa ujumbe, na ujumbe huo uweke, nataka utumike kwa huu. Bwana Yesu asifiwe. So sijui kwa nini Mungu akabadilisha, sijui ni mioyo gani aliona natamani iwe ni yangu ilionwa.
Hallelujah. Wakati mwingine tunakaanga chini na kuuliza Mungu, je, ujumbe nitakao sema ni upi? Napendanga sana kuongozwa na Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Usiku akaninenea, akaniambia, nenda uambie watu wangu kunijua. Nikaushindwa sasa nitaanzia wapi Mungu? Aliponipa maandiko mawili, nikiwa kwa gari akaniambia, kuna mioyo nimeona kwa sasa haihitaji hiyo. Nikauliza Mungu, sasa ninaendea nini? Nikubalie nishuke nirudi? Akaniambia hapana. Kufika pale Emali, tukapata barabara zote zimefungwa. Tukaambiwa sasa unless mrudi ya Kajiado. Unaona, kutoka Emali mpaka barabara ya Kajiado penye iko ni kilomita 50. Na saa hizo ninapiga hesabu nikisema, Mungu nisaidie by saa 3 niwe Thika. Nashangaa na Mungu, maana hata tuliporudi nyuma mpaka huko na tukaingililia ya Kajiado, barabara yote mpaka town hakuna penye palikuwa na jam. Nikashangaa, kwani Mungu unakuanga aje kilomita 50 zikakavwa na chini ya dakika 25? Kwa hivyo Mungu anakuanga na sababu. Tulipofika Imali gari kupinduka, nikaambia Mungu, okay, vyenye uliniambia ujumbe sasa ndio hiyo imerudi. Akaniambia, oi, lazima utafika wapi uko. Nashukuru Mungu, maana aliponipa ujumbe akaniambia nije nikwambie in the midst. Hallelujah. Kwa hivyo ujumbe wangu siku ya leo ni in the midst. In the midst ni kusema namna gani na Kiswahili? Kati nage koyo gatagate ini. Hallelujah. Wakati mtu ako na shida, watu wengi huanza kukimbisha mawazo kwanza. Bwana asifiwe. Na Pastor Ndegwa, I think uko na Biblia ya Kiswahili, eh? Ya, nitakupa yangu, eh? I think utawezana nayo. Yangu ni ya Kiswahili. Kiswahili nyepesi sana. Napenda sana kusomewa. Ninyedete, nijui kuthoma. No, ninyedete muno kuthomero. Kwa hivyo nitengeneze maiki moja. Ya, ama kuna mwingine? Hapana, Pastor Ndegwa utanisaidia leo. Tutahubiri na wewe. Wakati upo kwenye shida ama wakati uko katikati ya mawimbi, mtu hujawa na maswali. Hallelujah. Huenda ikawa kuna moyo hapa upo katikati ya mawimbi ama uko katikati ya shida. Wacha nitumie Kiswahili nyepesi ama lugha nyepesi. Uko katikati ya shida. Mtu akiwa katika shida, mtu hujiuliza maswali. Mtu ni euragia shioria. Mtu hujiuliza maswali. Mtu akiwa katikati ya shida, kuna maswali yeye huanza kujiuliza. Swali la kwanza mtu huanza kuuliza namna gani? Swali la kwanza. Leo nataka tuhubiri wote. Na tutaona kama katika Biblia kuna watu walijipata kwa shida. Maana wakati mwingine tukiwa na shida, huanga tunaona ni kana kwamba Mungu hatuoni tena. Hata hakujui, hata hakufikiri. Maombi ambayo unayoomba wakati ule, hata Mungu angekuwa mwanadamu, sijui kungekuwa namna gani. Swali la kwanza mtu huanza kujiuliza, where is God? Mungu yuko wapi? Mungu upo wapi? Baba uko wapi? Mpaka unaanza kuimba ile ya ule mzee jamaa anaitwa nani? Uko wapi? Amujui hiyo. Na ndio kwetu imevuma, ndio national anthem. Uko wapi? Mungu wangu. Kwa sababu gani? Uko mahali paka macho yako haioni ni kana kwamba Mungu anaweza onekana.
Wangapi wameshafika hapo? Akuuliza uko wapi Mungu? Uko wapi wewe uliyeniomba? Wangapi wameshafika hapo? Nimeona siko peke yangu. Hallelujah. Wakati wenye uko kwa shida, mtu ufika mahali, swali la kwanza, Mungu uko? Wende ikawa hapo ndipo uko. Wende ikawa moyo wako uko hapo, leo niko na jibu. Hallelujah. Leo roho wa Mungu atakupa jibu. Na maisha yako yatarudi nomo. Katika jina la Yesu. Mungu uko wapi? Swali la pili. Swali la pili. Vyenye mtu wanga anajiuliza, "Mwanadamu kugali mtire mwage ya madhena." Mwanadamu kugati ne modo yoragia. Hakuna mwenye anajiulizanga. Swali la pili. Ya kwanza ni kuuliza Mungu uko wapi? Ya pili. Eh? Kwa nini? Amjakosea uko kwa laini matue hamwe. Swali la pili mtu anajiulizanga, anaulizanga aje? Where is this? Why is this happen to me? Kwa nini haya yanatendeka? Kwa nini haya yanipate mimi? Mbona isiende kwa fulani? Mimi ni miombezi. Mimi nimeokoka. Mimi Mungu unaona. Hata unanyorosha mpaka unafanya na vitendo. Mungu ona ninaombanga. Hata juzi Mungu nimekuwa kufunga, nimekuwa mlimani. Lakini why this happen to me? Wangapi wameshajipata hapo? Wakujiuliza hivyo. Wende ikawa hata sahi uko hapo. Leo kuna jibu. Hallelujah. Mtu anajiuliza Mungu uko wapi? Ya pili, bona ifanyike kwangu? Hakuna mwenye anapendanga shida. Ungeambiwa na mtu unaenda Springs, shida zikuanze, ungekuja mara ngapi? Leo ungekuwa wapi? Hata sijui. Ukiambiwa tu unaenda mahali fulani upate shida, wangapi wangekimbia hapa? Hakuna mwenye anapendanga shida. Shida ikija, watu anza kujiuliza. Na sio sisi tu, tutaona katika maandiko. Swali la tatu, ingine, mtu anajiulizanga aje? Mbona hii inafanyika kwangu? Ingine, number three. Mbona hii inafanyika kwangu? Ingine. Mungu ni mpaka lini? Watu wengi hutafuta reason ya mashida, na hapo ndipo watu wengi hukosana na Mungu. Hallelujah. Hapo ndipo watu wengi wanapotea nangwa hata na marafiki. Hapo ndipo unapata hata wengine wanafuta kazi ama wanafunga biashara zao wakitafuta reason ya mashida. Lakini leo niko na jibu lako. Hallelujah. Kuna watu ambao huwa ndani yao hawana sababu ya kuingia kwa mashida. Lakini kuna watu waliketi chini na wakawawazia na wakawapangia kuwaweka kwa shida. Sijika nimeeleweka. Ni kuri andu matagireire gukorwo mari thinaini. No ni kuri andu mamaikarire thi na makimabangira na makimacorithiria makimacorera iria mangikorwo mari thinaini. Acio nio ndirenda kwarĩria ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ndĩna ma in the midst kuna kitu itafanyika katika jina la Yesu. Haijalishi umesukumwa na shida mpaka wapi, haijalishi umewekwa mpaka wapi, haijalishi umezikwa mpaka wapi, lakini leo ninakutangazia lazima pale utapata msaada.
katika jina la Yesu. Wacha tusome katika maandiko, katika kitabu cha Danieli. Wende kawa umesikia haya sana, lakini ninaomba ufunuo mpya katika jina la Yesu. Katika kitabu cha Danieli 3, Danieli 3 tuanzie hapo mstari wa 7. Daniel 3, Kiswahili ni Danieli, Kisungu ni Danieli, Kikuyu ni Danieli. Danieli 3, tutaanzia hapo 7. Danieli 3. Danieli 3. Yeah. Verse 7. Verse 7. Yeah. Basi wakati huo watu kabila zote watu kabila zote waliposikia kwa sauti ya kapanda na filimbi na kinumbi na seze na senturi na somali na namna zote za goma watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaabudu. Achia hapo kidogo. Ni wakati mmoja, mfalme mmoja. Achia hapo kidogo, tutaenda pole pole mpaka tusikie vyenye roho wa Mungu anataka kutufunza leo. Ni wakati mmoja palitokea mfalme mmoja enzi ya mtumishi wa Mungu Danieli ama nabii Danieli. Pakatokea mtumishi mmoja ama mfalme mmoja aliyekuwa anaitwa Nabukedinesa, akawa ni yeye anatawala wakati huo. Alipokuwa kitawala katika ufalme wake, palikuwa na wafanyi kazi wa makabila ama wa clan, sijui nitaita namna gani, nyingi. Moja wao walikuwa na Wayahudi, ama moja wapo palikuwa na Wayahudi mule kwenye ikulu ama katika cabinet yake ama utawala wake. Kuna watu walikuwa wanafanya kazi wa kabila mbalimbali, moja yao walikuwa Wayahudi na wale wengine wengi walikuwa wa makabila yale mengine, lakini sana sana Wayahudi walikuwa wanachunguzwa ndani na nje. Pakatokea wazee wakakimbia kwa mfalme, wakamwambia mfalme, tunakuheshimu sana na tuna mikakati miema ya kukuheshimisha katika ufalme wako wote. Mfalme akisikiliza akasikia lile jambo ni tamu kwa masikio yake, akasema basi mnataka namna gani? Akawaambia ama akaambiwa, tunataka tutengeneze mchongo unayefanana na wewe. Sio mfalme amesema kutengenezwe, ni hawa wazee wamelete habari. Akasema hapana, ama wakawaambia kivipi? Kutengenezwe mfano unakaa wewe, ama mchongo unakaa wewe, ili tuinamie ama uinamiwe ishara ya wewe kuheshimika na uombwe kama Mungu. Yule mfalme akatazama akaona yes, na hiyo kitu iko sawa. Akapewa na sheria, akaambiwa na yoyote ambaye hata inamia yeye, mara hiyo hiyo arushwe kwa moto. Akaulizwa, unaona aje hiyo sheria? Akasema hapo saa. Akapiga nini kidole, akasema hapo sawa. Ufalme ama mfalme akapitisha. Lakini ninashukuru Mungu, haleluya, licha ya kuwa waweza kuwa unatafutwa, Mungu naye upande mwingine yeye huwa upande wako. Haleluya. Mfalme alipopitisha na lile jambo likafanywa kwa haraka sana, na mfano ukatengenezwa na kila kitu kikawekwa,
na kila jambo ikawekwa tayari. Sasa hapo tumesoma already mfano umemalizika ama ule mchongo umemalizika na umewekwa na tayari imewekwa tayari ama imewekwa sheria ikainamiwe. Kasemekana sauti zote zikisikika watu wainamie nini? Ule mchongo. Lakini pakatokea watu. Hallelujah. Naomba siku ya leo kutokee watu. Naomba siku ya leo kutokee wa mama. Naomba siku ya leo kutokee wazee ambao wataamua na mioyo yao yote. Atikue aje kue aje. Sitainamia sauti nyingine. Sitainamia Mungu mwingine. Sitainamia yoyote yule. Hallelujah. I wish watu wangejua. Dad, inaikorwa do mamenya. Jira ya matuine nereko. Todo matigero waga. Pangekuwa hakuna sheria dad. Hata ili jina la spring tungefuta. Tuseme tuupiri tu Yesu bila majina. Lakini sasa, juu ya sheria, ndio posa tunaubiri na nini? Na jina la Springs. Sababu hauwezi kukusanyisha watu bila kuwa na baru, na barua, na jina. Sawa sawa? Na ndiposa watu, Mungu asimame, walio hapa, Mungu asimame na nyinyi. Katika jina la Yesu. Todo koro gutikora go mareto amaya gwesirio na bara gutigere todo ikiumaga todo ndauma goko gathi kuri akungi gakorana ku kurahujio Jesu ugo ndingehota kwaria cia kuna ni kweli ndingechamania siwezi kutana na wewe nikwambie eh spiringu naiona aje kwa sababu gani hakuna ji watu wangejua njia ya mbinguni ni Yesu hawangeshinda wakiongea mambo mengine. Haleluya. Watu wangejua njia ya uzima ni gani hawangekuwa na vita. Na ninaomba kuanzia leo kama Mungu aishivyo mbinguni vita viondoke kwa watu wa Mungu katika jina la Yesu. Maana kukitokea sheria enemu ya domokageria bara niki niko korone hari gayeria direnda nie wewe inamirire. Eh, ni kweli dad. No akikotura hoya Ngai umwere pare giuma gako. Ingekuwa inatoka wapi? Mfalme alipokuja akaambiwa lile jambo ama ule ujumbe akafurahia na akaona yapendeza na akapitisha. Mfano ukawekwa, kila kitu kikawa sawa na ikafika wakati wa mfano kuinamiwa. Ulipofika ule wakati pakatokea watu ambao kazi yao ni kusunguka wakiangalia wenye wanaabudu. Na ajabu ni kwamba sheria ilikuwa kila mtu afanye nini? Ainame. Andu aria magushukaga ona matikoragwo matite nginya ngoma. Ni muri mwamenya. Mafio. Ndio na watho aria makoragwo maheto matifuataga. Nataka kukuondoa uoga kwa maadui zako. Sababu wengi wako na mahaya maswali. Wakiuliza Mungu uko wapi? Mbona hii kwangu? Mbona haya? Baba yataisha lini? Kwa sababu gani? Ndani yao wako na uoga. Kuna maadui walitawala na leo tunatangaza ufalme wao unaenda kuanguka. Katika jina la Yesu. Mfalme alipopitisha habari ama ile sheria na ikawa sasa lazima wakati wa kuinama watu wafanya nini? Wainame. Sauti zikapigwa, watu wakainama. Lakini pakatokea wazee ambao walijua wale wengine vizuri, wakawa kazi yao ni kusunguka. Ndio hapo sasa wamefikisha ripoti mstari wa saba wakisema namna gani. Aya, burudia hapo sasa. Basi, wakati huo, watu wa kabila zote. Watu wa kabila zote.
Waliposikia sauti ya panda. Waliposikia sauti ya panda. Na filibi. Na filimbi. Na kinumbi. Na kinumbi. Na sese. Na sese. Santuri. Na santuri. Na somari. Na somari. Na namna zote za goma. Na namna zote za ngoma. Watu wa mataifa na lugha wakaanguka. Watu wote na mataifa na lugha wakaanguka. Wakiabudu ile sanamu. Wakiabudu ile sanamu. Mfalme Nebukadnezar alisimamisha. Mfalme Nebukadnezar aliyoisimamisha. Aha, mstari wa 8. Basi baadhi ya Wakaldayo. Baadhi ya Wakaldayo wakakaribia. Wakakaribia. Wakateta. Wakaleta. Mashtaka juu ya Wayahudi. Mashtaka juu ya Wayahudi. Wayahudi. Haleluya. Ukiona mstari wa 8 wa 7 unasema ya kwamba mataifa na lugha zote wakasimama na wakayabudu ile sanamu. Haleluya. Nao mstari wa 8 unasema namna gani? Baadhi ya Wakaldayo wakakaribia wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Haleluya. Sio Wayahudi walikataa kuinama. Ni watu binafsi walikataa kuinama. Haleluya. Sijui hapa ni nani anakulia matunda ya shida na si yeye alipitia ama alifanya mabaya. Nikulia dogoko, maragerera thina, dio inea, maragerera thina, na tio mekire uru. Wayahudi hapa wamekuja kustakiwa ili hali si Wayahudi wote wamekataa kufanya nini? Kuinama. Tutaona ni akina nani. Lakini staka imeletwa ni Wayahudi wamekuja kustakiwa. Nenye Kariuki deka oru. Nenye darega. No vitako yare wate ya family ya Kariuki. Neo ina gadhi. Mwana wako adauma hau. Mtoto wangu hakuwa. Mke wangu hakuwa. Ndugu yangu hakuwa. Lakini mimi ndio nime. Kuna watu wako hapa. Wanapitia hiyo hali ili hali si wao walifanya yale, lakini stako ilipopelekwa wao wakajipata wapi? Hapo. Lakini leo Mungu atakuchomoa katika jina la Yesu. Na kuna wengine walikosa, sasa wao ndio wanakula shida, na hata wao leo Mungu atawahurumia katika jina la Yesu. Stako ikaletwa mbele ya mfalme juu ya kina nani? Wayahudi. Tuendelee mstari wa 9. Mstari wa 9. Wakajibu. Ehe. Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadreza, "Ee mfalme uishi milele." Hiyo ni mstari wa 9. Wewe mfalme ulitoa amri ya kwamba, mstari wa 10. Wewe mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda. Mike imekuja. Haya, endelea. Wewe mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinumbi na sese na senturi na somali na namna zote za goma ni lazima aguke na kuabudu ile sanamu ya dhahabu. Hiyo iweka wewe mwenye. Na ukweli ni kwamba si yeye alifanya nini? Aliweka. Ukisoma Biblia vizuri, sio mfalme alienda kuchonga mfano ama kutengeneza. Yeye ni maneno aliletewa, akaambiwa inafaa kuwekwa mfano yenye inafanana na we na wewe. Lakini hapa juu aliweka sign, akasema sasa ni kama yeye amefanya nini?
ameweka. Na ndiposa anaambiwa si ni wewe ulisema. Ehe, mstari wa 11. Na kila mtu ehe asiyeanguka na kuabudu atawekwa katika tanuri ya moto. Ehe, wakao. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuri ya moto wakao. Wamelete habari dhidi ya watu, lakini hapa wamebeba taifa ama lugha nzima ama jamii nzima. Maana wamekuja kustaki akina nani? Wayahudi. Hatujaambiwa ni nani. Ni kweli? Lakini wao ndani yao wamebeba Wayahudi ambao wamekataa kuinama. Wamekuja wakiwa ndani yao wamebeba hawa. Lakini wenye wamekataa kuinama ni watu. Tutakuja kuwaona. Akaulizwa mfalme, si ulisema? Si ni wewe mwenyewe ulisema? Haijalishi ni sheria gani imetoka. Haijalishi wamepitisha aje. Haijalishi wameketi na wakapanga aje na ikapitishwa. Kunaye Mungu mbinguni, tutaona kama ataingililia. Ni nini hiki unaona ai hapa sasa imefika? Hakuna mwenye anaweza ingililia. Maana penye imetoka, ai, nani anaweza badilisha sheria ya mfalme? Ni nani? Hakuna. Ni kweli? Lakini kuna mmoja. Hallelujah. Haijalishi ni mfalme mugani ameweka sheria kwako, lakini kuna mmoja ambaye tutaona kama ataingililia. Mstari wa 11. Ehe. Ehe. 12. Wako. Wako Wayahudi kadha wa kadha. Wako Wayahudi kadha wa kadha. Ehe. Uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli. Sikia sasa. Sasa. Wako Wayahudi kadha wa kadha ambao umeweka. Ehe, rudi hapo. Ambao umeweka? Wako Wayahudi kadha wa kadha. Ehe. Uliowaweka. Uliowaweka juu ya mambo ya wilaya. Juu ya mambo ya wilaya. Kwa hivyo wanafanya kazi kwa ile ofisi ya president. Sasa hawa ni watu wamekataa kuinama. Kazi yao imetajwa wapi? Pale. Nataka uone watu ambao hutakia wengine mbaya. Yeye hakujangi direct aseme ni fulani nangania dia amenya kile areka atia. Anakujanga kama amebeba. Pale wamekuja kustaki Wayahudi na wamesema wako baadhi ya kadha wa kadha, ndio hiyo wamefikisha ripoti, na ambao wanafanya kazi. Sasa mpaka kazi yao imeguzwa wapi? Pale. Maana kuna vyenye wamepanga mpaka kazi zao ziangamie, maisha yao yangamie, jamii yangamie, kazi yangamie. Niambie kama ni wewe uwe pale, ingekuwa namna gani? Ni wangapi? Ni watatu. Wamesimama mbele ya mfalme, wakaambiwa sasa ni kusikia. Nimesikia. Saa hii nataka wenyewe museme. Ni kweli hivyo nimesikia? Ehe, tuendele. Je, kwa makusudi hata hamutumikii Mungu wangu? Ehe. Wala kuisujudia. Ehe. Sanamu ya dhahabu niliyosimamisha. Ehe. Basi. Basi. Kama mkiwa tayari. Kama mtakapo wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinumbi na sese na senturi na somali na namna zote za goma kuaguka na kushudia sanamu niliyoisimamisha, ni vyema. Sikiliza tu, wanaambiwa sio wale wengine wasikie wainame. Ni hawa wangapi? Watatu. Iwapo
mutasikia na muiname kuanguka ni vyema kwenu. Hallelujah. Ehe, endele. Bali musipo isujudia mutatupwa saa hiyo. Mutatupwa saa hiyo hiyo katika tanuri katika tanuru yakao moto. Naona wote wakiwa watatu wakiwa pale. Hallelujah. Imani haitoshani. Wetekio dukoragwo wiganaine. Nema. Hebu nipate tu wanaume watatu tu hapa tusaidiane. Nataka muone kwa mfano jinsi ambavyo imani haitoshani. Sawa sawa. Hapa kuna wacha na, tunawajua kwa majina, si ndio? Lakini leo nataka tuwabadilishe majina. Tumuite huyu nani? Shada. Na huyu tumuite nani? Na huyu tumuite nani? Abednego. Tuseme kwa mfano huyu Abednego ndiye aliyehubiria Shadrach. Eh? Meshach. Naye Meshach akahubiria nani? Wakashikana wakawa moyo mmoja na wakasema sisi liwe namna gani hapa namna gani tutaishia huyu Mungu, sisi hatutaondoka hata watuue hatuondoki. Na imani haitosha haitoshani, maana hata hivyo hivyo ndivyo ilivyo mpaka wa leo. Haleluya. Sasa huyu ambaye alihubiriwa na huyu, huyu tumemwita nani? Meshach. Akahubiriwa na Abednego. Akaanza kuuliza huyu, ni kuuliza kabisa kabisa. Sasa wako mbele ya mfalme. Mfalme ametoa nini? Sheria uka, uka, wewe uka. Gutuwe mudha makio mudhi. Ili, duke, ili. Kana gete yaku kana gete egeke ukana gete gitari mudu. Sasa nyuma kidogo hapa tu nyuma kidogo, kuna kitu nataka muone. Sawa sawa. Sasa mfalme keti tu hapa, amewaambia na kuapa hatari wakisikia na masikio yao. Sijui kutatokea Wakristo wa aina hiyo kwa wakati huu, sijui kama kwaweza kutokea. Mungu atusaidie tuwe mmoja wao. Springs, Mungu atusaidie tuwe kama hawa wa Kristo ambao walisimama na Mungu hata mbele ya mfalme. Akawaambia na waambia hivi, sauti zitatolewa ama zitapigwa, na ninawaambia hivi, si wale wengine watasikia ninyi, na iwapo mutainama vyema kwenu, lakini musipoinama hata nyinyi mnajua sheria. Maana hawa maandiko yanasema walikuwa wakifanya kazi katika wilaya, katika utawala wa Nebukadnezar. Kwa hivyo labda mmoja alikuwa chief, mwingine alikuwa PC, mwingine alikuwa DC. Si walikuwa wanafanya kazi kwa mawilaya. Kwa hivyo walikuwa katika ufalme. Kwa hivyo sheria za mfalme wanazijua, na wanajua akisema amesema. Naona Shadrach akiangalia Meshach akimwambia na ureda kojera hiyo. Sasa wewe ndio ulimhubiria, tuseme wewe ndio ulimhubiria akaokoka. Sasa nataka uone hata kama wanaamini Mungu, kama wanadamu lazima wawe na maswa na maswali. Naona huyu akiuliza huyu swa, na huyu anamgonga gonga nyuma akitaka naye kumuuliza, na huyu anamuuliza, je, nataka kusema kabisa nitoko honoka ma vio vio kabisa. Naye huyu junior alikuja na neno, anawaambia msiogope, msiogope, mimi ninaamini huyu Mungu niliwaambia juu yake lazima atatuokoa. Naye mfalme anawaangalia macho na hasira. Haleluya. Huenda ikawa hapo ndipo upo.
unaangalia way out, unaona hapa haku kuna Mungu mbinguni, ukimuamini kuna tendo atatenda. Hallelujah. Wakawa wanaulizana, je, sasa huyu anauliza mwenye alimuhuru alimhubiria akaokoka. Madhani arogosho, huenda ikawa uliokoka kama mimi. Wangapi wameokoka kama mimi? Alihubiriwa kama mimi. Najua nilienda nikapata injili inahubiriwa kama hapa kwa barabara. Sasa nilikuwa nimesimama kama hapa kwa lami. Na wakati huo madhani arogosho aliola turereiro kanitha wa furu madhani arogosho. Sasa kuna wale wa injilisti walikuwa wanatumwa kutoka shule ya Koru Bible School. Mimi nimelelewa upande ule. Sasa walikuwa nakuja na mioto. Na ni mwinjili? Mwinjilisti. Sasa nikasikia injili inaendelea uwanja kama pale. Kuna barabara. Sasa hii barabara inapita gari, inapita pikipiki, inapita baiskeli. Sasa nikasimama kando ya barabara. Na yule mwenye kuhubiri akaanza kusema, wakati wa kuokoka ni sasa. Na kuambia usipokoka, chunga sana, wakati wako wa kifo inaweza kuwa ni saa hii. Wewe hata ukiwa umesimama hapo, gari inaweza tokea anywhere. Sasa ukiwa kwa barabara na haujaokoka, unajipata umepiga step moja mbe, anaweka moto. Sasa ujue wakati wa kuokoka ni sasa hivi. Na anasoma ile wa Korintho wa kwanza Mungu nabii mstari wa sita, wakati ni sasa, na kama si sasa ni sasa. Sasa nilijipata mpaka nimeenda pale mbele kabisa. Hata sikuulizwa kama nataka kuokoka, aliniwekelea tu mikono sema Bwana Yesu zimejirete. Una usiwa uoga. Sasa uenda ikawa mmoja wao hapa ni uoga, alifanya nini? Usiwa. Naona sasa wakiulizana, je, una hakika kabisa wewe ndio ulileta hii mambo ya injili bwana? Kaniambia tuamini Mungu. Sasa unaona aje atatuokoa kweli? Na huyu anauliza huyu, naye huyu ndio alihubiria huyu. By the way kanitha, madhani ya rogosho. Da hujerio da honoka do aragira ungi. Ujoge nake. Agatwarira. Ungi niguo guthiaga. Sasa huyu ndio alikuja na inji. Hata julikani penye alitoa. Akakuja akaambia huyu mambo mazuri ya huyu Yesu. Akakubali, akaokoka. Na huyu akahubiria. Sasa naona huyu akiuliza huyu swali. Nakuuliza, na huyu anamgonga gonga nyuma. Wewe nakuuliza ngo. Nakuuliza sasa, wewe nataka uone hawa watu. Maana walikuwa wanadamu kama nyinyi. Walikuwa wanadamu kama mimi. Wako na maswali vyenye wewe uko nayo. Baba ni nani atakaye niokoa hapa sasa? Huyu ni mfalme, macho yamekuwa mekundu. Hasira imemwaka. Na amesema nisipoinama lazima nitakufa. Wapendwa, huenda ikawa umefika hapo. Leo kuna msaada wako. Huenda familia yako imefika hapo. Leo kuna msaada. Huenda kazi yako imefika hapo. Leo kuna msaada. Mfalme ameikasia macho akisema lazima itaisha. Oh, ninakuhakikishia leo kuna msaada. Haleluya. Unabii wako ulitolewa na ukafurahia sana na ukasema Mungu ni asante, mwaka huu hautaisha kabla mambo yangu kuwa mazuri. Mwezi wa saba ndio wewe unaenda kuingia, baka umeanza kuuliza Mungu ni wapi kulienda. Leo kuna mwenye ataingia, ataweka haraka. Haleluya. Kuna mfalme aliikazia macho. Leo kuna mwenye atatokea wakuzima hayo macho. Haleluya. Mfalme amekaza macho kwa Shadraka, Meshek na Abednego. Anawaambia hakuna ikiwa hamutainama. Lazima mtafanya nini? Mtaangamia. Na si wote wasikie sauti. Nyinyi wangapi? Watatu. Mfalme akahesabu moja, mbili, tatu, sauti iwe. Lakini mfalme kuna maneno anawaambia. Hebu endelea hapo. Musitoke hapo. Maana kuna maneno mnaambiwa. Ehe.
Naye mfalme. Naye mfalme. Akawauliza. Akawauliza. Haya, ni nani? Mungu atawaokoa. Kono yangu. Nao wakajibu. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakamjibu. Wakamjibu, sikiliza majibu ya watu ambao wanajua Mungu. Wakamwambia mfalme. Wakamwambia mfalme. Nebukadneza. Oh, Nebukadneza. Hamna haja kujibu. Hamna haja tubishane. Maana hata tukikwambia tuko na Mungu, utatuambia tukutore. Wewe gai wako nega na gera mohuko. Ugo kemwera na wewe na gai. Ekora ditera hari awe ye. Ana magesha kama huko magaya kareda mareda ku hakanege da dikamani. Toko haune hokinyete. Wende ka umefika hapo. Unaambiwa nao akamjibu akamwambia, "Eh mfalme, hamna haja. Tubisha bisha." Naendelea. Hamna na haja. Kujibu katika maneno hili. Kujibu katika maswali yako. Si umetuliza ni Mungu gani anaweza kutuokoa kutokana na nguvu zako? Sisi Mungu tunayemjua, wewe hata tukikwambia kutoka saa hii mpaka kesho uweze mjua? Wewe adui zako hawajui Mungu wako. Wacha kuwaelezea. Ah, mudhiragira ha, mnaishangia wapi? Wache ni waibie siri. Atari mudu ni agukora. Gai, gai, gai. Wani wote gai, gai, gai. Wacha kubishabishana na wanao kudharau, wachana na wao. Usijibishane na wao. Wachana na wao. Wakikuita mchawi, mwambie sawa. Wakikuita ni mrogi, mwambie. Wakikwambia utaisha, waambie oh. Haleluya. Unawaangalia. Unawaambia tutabishana na nyinyi. Sababu tunaishianga wapi? Wacha nikwambie. Nitaenda mlimani. Siku anajua wao. Nimejua si kanaendanga mlimani. Ana make sure hiyo miguu yenye inaendanga mlimani. Eko better. Leo mekoro. Ilikuwa naomba siku saba. Anajua wewe, wewe. I'll make sure. Izo saba hauta eh? Na ukienda mingi ngapi? Maana umemwibia siri. Shadraka, Meshaki na Abednego. Wakamwambia mfalme tusikilize. Hamna haja. Tujibu hiyo swali. Wapendo, wacheni kujibu maadui maswali. Wacha kubishana na maadui. Wachana na yeye. Umpishe apite. Wacha kuonange nyuma. Akifikiria uko nyuma sana, Mungu wa Elia yuko hai. Atakutia nguvu. Oko maheto kata marugamete. Wachana na wao. Wacha kubishana bishana na wao. Wakikuja wakikwambia, unajua ninaona kazi yako ikiisha. Wao. Ugone guwaro nile. Sawa nasi yaku. Isionesia. Chada kwa kambia mfalme. Mfalme hatubishani na wewe. Hakuna haja tujibu. Bade. Sikiliza. Watu wenye unajua manyana wapigania ni nani. Haleluya. Kama hivyo. Mungu wetu. Kama hivyo. Tunaye mtumikia. Mungu wetu tunaye mtumikia. Aweza kutuokoa. Aweza kutuokoa. Aweza kutuokoa. Ehe. Kutoka tanuru ile yako. Kutoka tanuru hiyo. Sinuwe umeakisha. Sio ni kazi yako. Wewe adui sio ni kazi yako. Sio moto ni yako. Sio Mungu alikuambia uniakishie. Ah no. Sio ni moto yako. Basi Mungu tunayemtumikia anaweza kutuokoa kwa hiyo tanuru. Ehe, na kama sivyo, ehe. Naye atatuokoa. Naye atatuokoa. Na mkono wako. Ehe, na kwa mkono wako. Sio kwa tanuru tu. Maana tunaweza okoka kwa tanuru, nayo mikono yako iwe tayari kutufanya mabaya.
wee no wikio riko ucomo ke nginyo tahete na makoro magwetereire kagathanwa eni wee ukichomoka majaribu ya kwanza usiende ukipiga kifua sawa sawa ate mwathani gege mawe maria dira hoige Ukogo kiuga kamarani, adio horete. Iwapo, huyo Mungu, kwa kweli anaweza kutuokoa kwa hiyo tanuru yako na hata kwa mikono yako. Sio kwa moto peke yako, peke yake hata kwa mikono. Yesu akaangalia, alipowakaribia akaona hawa hawana mchezo sasa wataruka wataangamia. Yesu hata kuacha uruke. Haleluya. Ongojea sauti, kuna sauti itatokea. Wewe usiruke kwanza, kuna sauti itatokea. Maandiko yanasema Yesu akawaongeleza, akawaambia oye msiogope. Ni mimi. Wewe dukaruge. Yesu ni araria. Yesu lazima ataongea. Uti usiondoke. Ukiondoka utaisha. Ukiruka utaisha. Yesu akaona hawa wataruka. Ile uoga imewashika. Oh. Hawa wataruka. Na kamoja kakiruka ni hasara kwangu. Kutaanza kuulizanwa. Wenye nilikuwa na wao 12. Mmoja ameenda wapi? Oh. Nikole Modororia. Nikole Yesu Roria. Gaka gakwa gathirare. Kwera awatea. Nikole Yesu rakureithia. Dekore kothire. Hata kuacha uruke kwa maji. Wapendwa musiruke. Yesu ako juu ya hiyo shida. Hautaamini. Petero akamwambia no. Bado niko na uoga. Siamini hata saa hii. Nasikia kuruka, nasikia kuruka. Na nitaruka. Ikiwa basi ni wewe, niambie nije. Haleluya. Kuna watu watainuka kama Petero. Haleluya. Kunyosha mkono wasaidiwe. Ili waamini kabisa msaada wao umefika. Oh haleluya. Amini leo msaada wako umefika. Na wewe ambaye hauamini, inua tu mkono umwambie, nishike mkono unichomoe hapo. Na maisha yako hayataangamia. Katika jina la Yesu. Yeah.